ambapo familia moja katika eneo la Lurambi Kaunti ya Kakamega imeduwaa na kukosa la kufanya baada ya mwili wa jamaa yao kuzuiliwa hospitalini kwa muda sasa. Mamake marehemu ameelezea kusononeka na hali hiyo akitafuta faraja baada ya kumpoteza mumewe na mwanawe mwingine miezi mitatu iliyopita. Wili Lusige anaarifu. Sioni hata wakunisaidia na njia yenye nitaweza kufa. Siku zote ajuaye uchungu wa msiba ni aliyefiwa. Ni vigumu kuelezea hali ilivyo katika boma hili baada ya kuandamwa na misiba ya vifo vya jamaa watatu katika kipindi cha miezi michache iliyopita. Mama huyu akiachwa katika njia panda baada ya kuwazika wawili na kusalia na kizungumkuti cha kumpata mwili wa mwanawe watatu ambao umesalia katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Tumetoret kwa hospitali yenye inaitwa Riale. Wakaenda huko na hawakujua ni ya serikali ama ni ya private. Vile tulienda accountant kuenda kuulizia bili yake, waliniambia imefikia milioni 2.3. Alikuwa na multiple myeloma. Yo tukaambiwa okay, nini tuki Google ilikuwa inasemekana ni kama nini kansa ya damu. Marehemu alilazwa katika hospitali ya Rael kwa zaidi ya miezi mitatu kutokana na saratani na baadaye akafariki akiacha ada kubwa ambayo mama huyu ameshindwa kuilipia, huku hospitali zote mbili zikiapa kutouachilia mwili hadi malimbikizi yote yalipwe. Wanipee mwili nisika kwa sababu mwili itaosea huko. Marehemu alianza kuugua muda mfupi baada ya kukosa kazi duka la jumla la Nakumat mjini Bungoma lilipofungwa. Kifo chake kikitokea muda mfupi baada ya kuziko kwa babake aliyekuwa wa pili kufariki akitanguliwa na kifunga mimba wao. Alikuwa anasoma Mount Kenya, alikuwa ameingia huko kuanzisha university kwa sababu hao ndio wawili ndio walikuwa wamehitimu. Sasa alikuwa anatoka huko akakongwa na pikipiki akakufa. Kabla hiyo ilikuwa mwezi wa 11, mwezi wa 10. Kufikia tena mwezi wa 11 na msena akaanguka tena akakufa. Wili Lusige, KTN News, katika kaunti ya Kakamega.